Bana, mambo vipi mwana michezo? Bana, mtazamaji wa Michezo Extra, leo nimekuja kuzungumza mawili matatu hapa na shabiki. Huyu ni shabiki wa Simba, mwenyewe anajiita mzimu wa Simba au mzimu wa nani? Mzimu wa Kolelo ama mzimu wa Simba, jina kubwa sana hilo. Bana, leo tumekuja kuzungumza hapa ya kimichezo. Ukiangalia jana Young African zidi ya Azam, mchezo wa ligi kuu, Azam alikuwa nyumbani zidi ya Yanga. Young African ameondoka na ushindi wa goli 2-1. Unauzungumziaje mchezo huo? Yanga ameshinda, lakini amekuta Azam ikiwa mbovu. Sio Azam ile ambayo tuloizoea. Azam sasa hivi hata performance yake inaonekana. Imepoteza mechi 2 mfululizo. Ya kwanza amefungwa na Singida Black Star kule goli 1. Kwa hiyo ilikuwa ni anguko, ile ni anguko la Azam. Kwa hiyo Yanga ni kama tunasema amepiga bomu nchwali. Hamna timu pale. Hamna timu. Kwa sasa hivi Azam hamna timu. Na sidhani hata kama nafasi nne ataipata. Kwa hiyo asijisifie sana kwamba ameshinda kwa kurukaruka. Ni kama amepiga bomu mchali. Hamna timu pale. Azam imeshuka sana sasa hivi. Raundi ya kwanza lakini Azam alipata ushindi wa goli 1. Utasemaje Azam hamna timu? Azam ya kote ni timu ambayo imekuwa ni timu ya kupanda na timu ya kushuka. Inapanda na shuka. Kwa kipindi hiki ni kipindi cha anguko la Azam. Na ndio maana Yanga ameshinda kiurahisi zaidi. Lakini ingekuta Azam ile ambayo iko juu asingeweza kupata matokeo yote jana. Tukizungumzia ushindi wa Young African ambao wameondoka na ushindi wa goli 2, ambao goli la kwanza lilifungwa na Pacome, ambayo assist hiyo ilitokea kwa Prince Dube, na goli la pili pia limetokea kwa Prince Dube. Je, unaonaje kiwango cha Prince Dube ambayo mchezaji huyo alitokea Azam huko na kuja Young African? Naweza kusema goli la Dube, naweza kusema labda kipofu kaona mwezi, kwa sababu unaviona jana ndo goli la kwanza anafunga Azam pale. Kwa sababu toka alipotoka Azam hajawahi kushinda goli lolote kwenye uwanja wa Azam. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ametoka kichefuchefu cha mguu, sio mbaya, amejitahidi. Kipofu kaona mwezi. Tukiangalia pia kwenye msimamo wa ligi kuu NBC, bana, Young African bado hanajikita pale juu kileleni pale kwa pointi 67, akifuatiwa na Simba Sport Club pointi 57. Tukumbuke kuwa Yanga Sport Club amebakiza mechi 5 ili atoe ubingwa. Ubingwa huo utatokana na Young African. Je, atashinda mechi zote? Tukumbuke kuwa Simba pia ana vipolo vitatu na mechi zake nyingine ambazo za mwendelezo wa ligi. Je, unavyoona msimu wa huu wa 2024-25 ubingwa utaenda kwa timu gani kati ya timu hizo? Simba bingwa. Kwa kuangalia performance jana ya Yanga, Simba bingwa. Kwa nini? Kwa nini unasema? Nasema bingwa kwa sababu Yanga yuko pale juu ni kwa sababu Simba hajacheza bado. Na tukumbuke tuna mechi naye. Na naiona kabisa ligi inavyokwendea, mechi ya mwisho ya maamuzi na kwenda kuwa ni Simba na Yanga. Ile mechi wamesema wacheze. Ile mechi itachezwa. Tuache hivi iende, tumalize vipolo vyetu, tumalize na mechi zetu zilizobaki. Nao malize mechi zao. Alafu ibakie vile vile gap ya point hiyo moja. Alafu nadhani sasa itakuwa ndo finali kati yetu sisi na yeye. Nadhani yeye anayeshinda siku hiyo na anayeando anatangaza mshindi siku hiyo hiyo. Kwa nadhani wacha iende kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe bado unahisi Simba Sport Club atachukua ubingwa msimu? Maana yake ni mara 4 mfululizo Yanga anabeba. Je, unahisi msimu huu mtaibuka kuwa bingwa wa ligi? Yanga kwanza ni mara 3, mwaka huu akichukua ndo mara 4. Hiyo mara 4 amefanya Simba Sports Club peke yake. Yeye Yanga hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kiwango cha Yanga anavyoona mpira wake safari hii, yani pale tayari Yanga ndo ashafika kwenye toneo ya juu kabisa. Kwa hiyo kinachofuata pale ni anguko tu. Wewe mwenyewe unaona wachezaji jinsi walivyoanza na walivyo sasa hivi ni tofauti. Ni ule mzee mmoja ana kablichi la Kikongole kama iti nani sio Pacome sio nani, ndio kidogo anajikukutua. Lakini walobaki wote kabisa, ukiona performance walioanza nayo na performance waliokuwa sasa hivi ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo nasema kwamba tayari Yanga ameshafika juu, yani kama ngoma ndio imeshavuma sana, sasa inapasuka. Kwa hiyo ameshafika kiwango cha juu. Sasa hivi wao kwenye anguko. Kwa hiyo naamini kwa Simba njia nyeupe, ushindi upo wazi wazi. Kwa unasema kwamba wachezaji wa Yanga hawajiwezi, kwamba kiwango chao iko chini. Je, kwa kiwango hicho lakini ni mpaka sasa Simba Sport Club walicheza mechi kwenye ligi, na tukizungumzia pia ngao jamii ni mara 4 sasa mfululizo Simba unakufa kwa Young African. Je, unahisi kikosi hicho ambacho bado unasema wewe ni kibovu, ni kwa nini unasema hivyo? Yanga msimu huu hawajatufunga, ila tumejifunga. Kwa sababu ni mchezaji wetu mwenyewe amejifunga goli mwenyewe. Lakini hakuna forward yote wa Yanga ambao msimu huu amefanikiwa kuingiza goli lake kwenye nyavu za Simba. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba vile vile performance yao sasa hivi imeshuka, iko chini. Kama ningeona kwamba goli limetoka mguuni kwa mchezaji wa Yanga likaingia katika goli la Simba, katika goli la Simba ningesema ni goli. Lakini kama anavyosema sasa hivi Yanga ipo kwenye anguko. Ni tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza. Walianza vizuri, mwenyewe niliogopa, na ni kweli wamefanya usajili wa kishindo. Lakini ukiangalia performance zao, wewe niambie mtu kama Azizikie Bwaza, mtu kama Azizikie amemaliza ndo top scorer msimu uliopita. Umeona bana? Na karibu na MVP. Lakini ona sasa hivi yuko wapi sasa hivi?
Anakula tu mapochopocho ya misamobeto, amejaa mashavu sasa hivi akikimbia miguu kama kafungwa mawe. Hamna kitu. Bana, tukizungumzia Clatous Chama, unaonaje kiwango alichokuepo Simba na baada ya kuja Young African? Tumeona jana ameanza katika mchezo huo. Je, unaonaje kiwango chake? Ameanza Simba mpaka ametishia hata kuondoka, ndio wale wameogopa mabosi ameamua kumwanzisha. Umeona bana? Chama ni mchezaji mzuri, siwezi kumbeza kwa sababu Simba ametufanyia makubwa sana. Tuna mchango wake, kafanya mchango wake mkubwa sana kwenye klabu ya Simba kufikia hatua mbalimbali. Kwa hiyo siwezi kubeza kwa hilo, hata kama ameondoka ameenda upande wa pili. Na sio mchezaji mbaya. Umeona? Isipokuwa tu pale Yanga naona kama vile wamenunua kifaa ambacho hawezi kukitumia. Kwa sababu Chama ana namna anavyotumiwa. Kwa sababu ukimwangalia Chama alivyokuwa anatumiwa Simba, tofauti wanavyotumia wao. Si Chama angekuwa bado yuko Simba mpaka dakika ashakuwa na goli hata 13 hata 15, ashakuwa na assist hata 20. Lakini kwa sababu uko pale hawawezi kutumia. Yaani kama mtu kanunua baskeli hapo hujui namna kuiendesha, ndio chokifanya Yanga. Kwa hiyo Chama sio mchezaji mbaya, isipokuwa amesajiliwa na watu ambao hawawezi namna kumtumia. Ndio maana ameweka bench kila siku, anaanzia benchi, muda mwingine asicheze kabisa mpaka hivi karibuni ametishia kwamba atakuondoka, ndio hapo wameamua wamwanzishe pale. Kwa hiyo kama hivyo. Bana, tukija kwenye kombe la shirikisho, Simba Sport Club mnyama amefuzu hatua inayofuata ya nusu finali. Baada ya mchezo wa kwanza Simba Sport Club alifungwa goli 2 ugenini dhidi ya Al Masry, lakini mechi ya nyumbani Simba Sport Club pia aliondoka na ushindi wa goli 2-2. Maamuzi ya mikwaju ya penalty iliamua Simba Sport Club kwenda katika hatua inayofuata ya nusu finali. Je, ulionaje mchezo huo kwa Simba Sport Club na kufuzu hatua inayofuata? Kwanza nipongeze Simba kwa kutuheshimisha, kwa sababu sasa hivi jiji limepoa, liko safi tofauti ilivyokuwa mara kwanza. Wewe unadhani tungepoteza hali ya hewa ingekuwaje safari hii? Lakini kwa sababu tumepita, sasa hivi hali ni shwari kabisa. Na nipongeze, wamefanya mambo makubwa sana. Na niseme tu, na hata interview mwisho nilisema kwamba iwe jua, iwe mvua, kwa Mkapa atoki mtu, Simba tunapita. Na ndicho alichokifanya, tumepita. Kwa hiyo hii ni muendelezo tu. Na niseme mwaka huu ndo mwaka ambao Simba anakwenda kufanya makubwa ambayo watu hawakutarajia. Na ukifanya masiala mwaka huu, Simba anacheza finali ya kombe la shirikisho. Bana, kuelekea katika mchezo huo Simba Sport Club baada ya ushindi wa goli 2 kuelekea matuta bana, mwishoni mwa mchezo semaji wa CAF mwenyewe anajiita Ahmed Ali alionekana akilia sana katika mechi hiyo. Unahisi ni kiasi gani mpaka kapelekea hivyo msemaji huyo kulia baada ya kufuza hatua inayofuata? Nadhani unanikumbusha nyimbo ya zamani sana ya msanii mmoja anaitwa Jacqueline Tuyabaliwe. Aliimba nyimbo yake na Bushoke. Alikuwa anasema mbona wanitazama kisha waanza kulia? Kama nimekukosea naomba unisamee. Lakini alijibiwa kwamba hapana, ninalia kwa furaha. Maana mapenzi unaonipa sijawahi kuona. Kwa pale ile Ahmed Ali alikuwa amepata furaha ambayo hakutarajia na hakuwahi kuipata. Kwa mwache alie, ile ni furaha. Yaani ni furaha. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, na analia ni furaha. Sio kila anayelia basi ana huzuni moyoni mwake, hapana. Mwingine analia lakini ndani yake anakuwa na furaha, ndio alichokifanya Ahmed Ali. Yanga wanasema kuwa ikiwemo msemaji pia wa Young African Ali Kamwe anasema kwamba imefikia hatua mpaka ya kulia msemaji huyo Ahmed Ali ni kwamba nyinyi ni kwenda kwenye hatua inayofuata ya nusu, wakati wao Young African wamefika mpaka hatua ya finali, kwamba nyinyi ni mnashangaa kufika hatua hiyo mpaka kufikia kulia wasemaji wenu. Amefika finali, yuko nafasi ya ngapi sasa hivi hata kwenye renki za CAF? Kwa sababu tunazungumza na klabu ya Simba sasa hivi ni namba 4 kwenye renki CAF, msijisaulishe hilo. Kwa hiyo wao wamefika hapo kwenye nafasi ya ngapi? Na nikumbusha kitu kimoja, nadhani wanielewe kwenye hili. Kuwa namba 1 sio shida. Kucheza finali sio shida. Shida ni kumaintain, kuendelea pale pale ulipo na ukaendelea kucheza hiyo finali. Na hicho kitu amekiprove Simba. Simba amefika robo misimu mingapi? Karibu misimu 5 sijui wa 6 mfululizo. Ni kwa sababu gani? Maintain pale. Na ndio hata viwango vyake vinafanyaje? Vinapanda kwa kasi. Na tukisema Simba ni klabu bora kwa sababu maintain. Misimu 5 mfululizo anafika robo, na msimu hapa amevuka kabisa, amekwenda nusu. Tunasema sasa hii ndio timu bora. Lakini ametoka kama sijui tuseme kama Jio amelirusha juu limeenda tu namba 1 kaudi na chini. Msimu kaenda kafika kacheza finali. Msimu uliofuata kaishia kwenye robo South Africa kule. Uliofuata sasa hivi katoka kwenye makundi. Huyu sio bora. Bora ni yule ambaye ana maintain pale pale kwenye ile sehemu yake ambayo kila siku. Ndio kitu ambacho Simba anakifanya. Kwa tunaposema kwamba Simba klabu bora, nieleweke kwenye hili. Kwa sababu ameweza kumaintain kwenye nafasi yake ile kila mwaka anapasi na kushuka. Kwa hii ni klabu bora. Ukiona klabu inapanda inashuka, sio bora kwa sababu inashindwa kumaintain pale ambapo ilipo. Si naeleweka hapo nikisema hivyo?
Kwamba nataka kuniambia kwamba katika vilabu vyetu hivi vya Tanzania ambao ni Young African na Simba Sport Club kwenye mashindano ya kimataifa, unasema kwamba bado ni Simba bora katika michuano hiyo ya kimataifa? Sio Tanzania peke yake, sema East Africa. Sio Tanzania peke, sema East Africa, kwa sababu East Africa Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, wapi, nani, timu gani inayojipambanua zaidi ya Simba? Kwa Simba ni tunapozungumza East Africa, Simba ni giant. Simba ni klabu kubwa. Simba imejitosheleza. Yaani tayari wamejipata katika wanapocheza mpira wao. Na ndio maana kila siku timu inayopangwa na Simba inaposikia kwa Mkapa inajua nini kienda kufanyika pale. Wao liamini kama pale tunaenda kupindua meza, Almasri anakufa pale. Lakini Simba slogan ile kwa Mkapa toki mtu. Ametoka hajatoka. Hajatoka amekufa pale. Kwa hiyo tunaendeleza pale pale tulipoishia. Simba ni nguvu moja. Kwa mwendelezo huu ambao mnaendelea kwenye michuano hii, je, unahisi Simba Sport Club atavuka hatua ya nusu finali na kwenda finali na kuchukua ubingwa wa kombe hilo? Stellation ni timu ambayo imeanzishwa 2016, lakini sio timu mbaya kwa namna inavyocheza, kwa sababu usizalau timu kwa sema kwamba ni timu ndogo. Imeanza 2016, lakini ni timu ambayo inacheza mpira mzuri. Nimeiona, nimeifuatilia na nimeona mpira unaocheza. Lakini kwa kuwa Simba tumeshapania jambo letu, yani pale hata kama angeshuka na hali mwenye pale angekufa. Kwa sababu sasa hivi tumezamilia, na ndio maana halisi ya ubaya ubwela, hata angekuja nani. Kwa hiyo niseme mtoto ameshajiponza, ameshaingia miguu sio, naweza kusema pale ameshapotea moja kwa moja. Atoki.